ule wakati wetu wa kuweza kupata maarifa, kupata uelewa, kufahamu vitu mbali mbali kupitia chakula cha ubongo ndio huu. Kama ndo mara yako ya kwanza kutegea sikio chakula cha ubongo, nikwambie tu hii ni sehemu pekee ambayo wapata maarifa kem kem, na tumeanza kitambo kirefu mno. Kama uliyakosa yote ya uko nyuma, basi usipange na hii kupitia leo chakula cha ubongo. Asante kwa time yako ya nguvu kila itopo leo, ama kwa hakika bila wewe hakuna chakula cha ubongo. Asante sana isee. Eba, na chakula cha ubongo leo tutaangazia kuhusu kunde. Naam, kunde hizi hizi ambazo ni mboga. Kama ukumbuka vyema, tuliangazia huko nyuma mbaazi, tukaangazia muhogo, leo tuangazia kuhusu kunde. Hivi unafahamu kunde ambazo ni mboga hizi, ukizipanda kwenye jicho la paka uliyemchinja kwa mkono wako wewe mwenyewe, ni dawa moja kali sana ambayo inaweza kufanya ukaingia sehemu yoyote ile bila kuonekana. Basi nikwambie kunde ni dawa muhimu sana. Endapo ukizipanda kwenye jicho la paka uliyemchinja kwa mkono wako wewe mwenyewe, ni dawa moja kali sana inayoweza kukufanya ukaingia sehemu yoyote bila kuonekana na macho ya binadamu wa kawaida. Uenda ukashangaa hivi, lakini hiko hivyo. Je, unataka kujua sayansi ya ajabu kabisa ikoje? Baki hapo hapo, chakula cha ubongo kitafafanua kwa kina zaidi. Kama kiu yako na wewe unapenda kuweza kupita makwenda sehemu yoyote ile bila kuonekana, basi fanya yafuatayo. Kama utaweza, basi utafanikiwa. Kwanza kabisa, apatikane paka mweusi ambaye hana kasoro yoyote ile, yaani asiwe mlemavu wala kuchanganyikana na rangi nyingine katika manyoya yake mwilini. Yaani umpate paka ambaye hana kasoro yoyote, hana kilema, na hawe mweusi ti, asiwe na rangi nyingine yoyote ile katika manyoya yake. Ukisha mpata paka huyo mweusi, kisha zipatikane kunde. Naam, kunde hizi hizi za kula, takribani upate punje 10 za kunde. Na hapa nazungumzia kunde 10 kavu. Ukisha pata paka mweusi kunde punje 10, kinachofuata ni kumchukua paka huyo na muhusika ambaye ndiye anayetaka dawa hiyo aweze kuitengeneza. Muhusika anapaswa amchinje paka huyo kwa mkono wake yeye mwenyewe, kama vile ambavyo anamchinja kuku. Naam, ni mtihani kidogo, lakini yapasa ufanye hivyo. Baada ya kuhakikisha paka huyo ameshakata roho, yaani umeshamchinja, paka anachukuliwa, anachimbwa shimo sehemu iliyoandaliwa vizuri, na paka huyo anazikwa hali ya kuwa macho yake yanatazama juu. Naam, yaani ukimzika huyo paka, macho yake yatazame juu. Kwenye macho yake yule paka panawekwa udongo kidogo, na kisha panapandwa mbegu 5 kila jicho au hata zaidi, na panafukiwa vizuri pamoja na kuweka mbolea. Mkisha mzika yule paka juu ya yale macho ya paka, kila jicho moja unaweka mbegu 5 za kunde, na kisha unafukia vizuri kuweka pamoja na mbolea. Baada ya hapo, kazi ambayo inafuata muhusika ni kuhakikisha kila siku anamwagilia maji mpaka mimea ianze kuota kutoka kwenye mbegu hizo alizopanda kwenye macho ya paka. Muhusika ataendelea kufanya hivyo, kutunza kwa kiwango kikubwa kabisa mmea huo ulioota mpaka ukianza kuzaa kunde. Kunde zile zikisha komaa, anazichuma zote, na sasa zile ndio hutumika rasmi kwa ajili ya kazi hiyo. Na kumbuka, kunde hizo ambazo unazipanda si kwa ajili ya kupika mboga ama chakula, zinakuwa ni kunde maalum kwa ajili ya dawa. Katika hizo kunde ambazo utakuwa umeweza kuzipanda kwenye macho ya paka, ukija kuvuna, utavuna punje 5 mpaka 7. Yaani kwenye hayo macho ya paka ulipanda punje 10, 5 jicho moja na 5 jicho lingine, lakini ukishazihudumia kwenye mavuno utapata punje 5 mpaka 7. Zingine hazitoweza kuota ama zitakufa. Sasa endapo mtu huyo atataka aende sehemu ya watu, sehemu hiyo wasimuone. Yaani anaweza akaja mpaka hapo ulipo, akakaa pembeni yako, anachungulia simu yako unavyosoma message, amekaa pembeni yako unavyosikiliza nuru ya asubuhi chakula cha ubongo, na yupo hapo hapo lakini hautaweza kumuona.
Anaweza akaja hapo, akatazama vile ambavyo una chat kwenye simu yako, akaona message, akaona kila kitu bila wewe kuweza kumuona. Unaweza ukawaza, sasa anafanyaje ili yaweze kwenda sehemu ambayo asionekane? Naam, anafanya yafuatayo. Sasa akitaka kwenda sehemu na asionekane, anachukua ile mbegu anaweka mdomoni na kusema maneno fulani na kisha anatoka. Hata kama umekaa nje ya mlango wake, humuoni akitoka. Anaenda alipokusudia na haonekani kweli. Hapa kumbuka, hautoweza kuonekana kwenye macho ya kawaida. Wenzangu na mimi wasiokuwa na kitu kama mimi hawawezi kumuona mtu huyu. Lakini wale watu wenye majini makali, wenye mashetani, huweza kumuona mtu huyu. Na wanapokutana huweza kutokea shida, kwani mtu yule huweza kumuona kwa uwezo wa jini au mashetani ambayo anayo na akamdhalilisha. Hivyo utengenezapo dawa hii, uwe makini, uwe unajiweza. Endapo utakutana watu wenye majini makali, mapepo wakali, watakuona, na wakikuona hayo mapepo majini yatakuumbua mbele za watu. Ili uweze kuzitumia kwenda kokote pale utakapo, unachukua punje mojawapo kati ya hizo, unaweka mdomoni na kisha kuna maneno ambayo unayatamka, na ukiyatamka basi unakwenda mahali ambako unataka bila mtu yoyote kukuona. Hata kama mtu yuko mlangoni kwako, utampita hapo hapo bila yeye kukuona. Lakini utafanyaje kujua kwamba je, punje hizi ni za kweli, ni dawa ambayo imekamilika? Mara baada ya yote hayo, kumchinja paka kwa mkono wako wewe mwenyewe, kumzika na kisha kupanda hizo mbegu kuzimwagilia na umeshazivuna tayari, utafahamu vipi kwamba punje hizi ni dawa ambayo imekamilika? Cha kufanya, nenda mbele ya kioo. Chukua punje zako tano kati ya hizo saba na kisha ijaribu punje moja baada ya nyingine. Chukua punje moja, weka mdomoni. Endapo utakuwa kwenye kioo haujioni, jua kwamba ni punje ambayo iko vizuri. Ukiweka punje ya kunde mdomoni na kisha kwenye kioo unajiona, jua kwamba hiyo si sahihi. Kama ziko mbegu saba ama kumi kwenye zile ambazo umevuna, basi testi moja baada nyingine. Chukua punje ya kwanza, weka mdomoni, tazama kwenye kioo. Kama haujioni, jua kwamba hiyo ni mbegu sahihi, iweke pembeni. Chukua nyingine pia, weka mdomoni na kisha tazama kioo. Kama haujioni, jua kwamba hiko sahihi. Lakini kama unajiona, jua kwamba hiyo haijakubali dawa na haiko sahihi, yapasa uweze kuitupa. Katika punje zako saba ama kumi ulizovuna, waweza pata punje mbili ama tatu ambazo ndizo zimekubali kuwa dawa sahihi. Hapo dawa inakuwa imekamilika, na hapo ukitaka kwenda mahali popote pale utaenda tu na bila watu wengine kuweza kukuona. Ebu na kupitia hapa leo chakula cha ubongo, tumeangazia hayo kiduchu machache ndani ya Nuru ya Asubuhi, Dizim FM, Morogoro, Tanzania. Kama kiu yako ni kutengeneza dawa hiyo, basi mtihani wa kwanza lazima umchinje paka kwa mkono wako wewe mwenyewe, na si paka huyo akuchinjie mtu mwingine. Chakula cha ubongo ni yule yule rafiki yako wa juzi, jana na leo, Dastani Freddy Kamala.